ya mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24 kutokea kwenye uwanja wa Manungu Tuliani mkoani Morogoro kati ya Mtibwa Sugar zidi ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa mechi ambayo tumeweza kushuhudia ilikuwa na ushindani mkubwa sana, hasa kwenye kipindi cha kwanza ambapo piga ni kupiga zilikuwa ni nyingi, na tumeweza kushuhudia sare ya kufungana magoli mawili kwa mawili kwa kipindi cha kwanza. Ndipo hapo tumeweza kushuhudia dakika za kipindi cha pili ambapo klabu ya soka Simba ikifanya yake na huko akifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli manne kwa mawili zidi ya Mtibwa Sugar, ambayo ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo zimeleta ushindani mkubwa sana, hasa kwenye kipindi hicho cha kwanza. Na hatimaye tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba kwa mara ya kwanza raundi ya kwanza ya ligi kuu soka ya Tanzania bara tangu kuweza kufanikiwa kwanza, ambapo hadi sasa wameweza kufanikiwa kuchukua alama tatu muhimu sana na kuweza kuziweka kibindoni pale, na hivyo basi moja kwa moja hadi sasa wanachota zamani kuhusiana na maandalizi ya mchezo unaofuata. Hakika kwamba ligi kuimeza kusalia kurejea rasmi, na tunaona ikiwa imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, na timu zote kila timu ikiwa ipo kwenye nyakati mzuri sana ili kuweza kuhakikisha kwamba inafikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Mara baada ya kuweza kushuhudia ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba goli waliweza kulipata mapema sana dakika ya 4 ambapo Jiani Baleke akifanikiwa kufunga goli la kwanza, lakini goli la pili likifungwa na Willy Onana Somba dakika ya 9. Lakini tumeweza kushuhudia hapo wakifanya comeback kubwa sana Mtibwa Sugar, ambapo akiweza kusawazisha magoli hayo mawili, na tumeweza kushuhudia Mateo Antonio akifanikiwa kufunga goli la kwanza dakika ya 20, na huko akifanikiwa kufunga goli la kusawazisha dakika ya 22, na maana zilikuwa ni goli mbili kwa mbili. Lakini tumeweza kushuhudia Fabrice Luamba Ngoma dakika ya 44 kipindi cha pili akifanikiwa kufunga goli la tatu kwa upande wa klabu ya soka Simba. Ndipo hapo tumeweza kushuhudia Leali Crotus Chota Chama akifanikiwa kufunga goli la nne kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Na maana Simba 4 lakini Mtibwa Sugar wakipata magoli mawili. Ni ligi kuu ya NBC kwa Tanzania bara kwa msimu 2023-24. Ushindani ni mkubwa sana, ushindani unazidi sana kuendelea. Kikubwa endelea kwa nasi kwa Barika MKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.